Kefas duja. Msimu wa Januari unakupelekaje man? Msimu gani hiyo? Yaani misimu, hii misimu kuna misimu kama hii, huu msimu wa mvua, msimu wa jua. Mbeza wewe ni mgani unapenda na ni gani unachukia? Mimi sijui hizo. Ai, hakuna sijui. Unajua gani sasa na ni gani unapenda? Kama Samsung, Tecno. Ai, naona uko njaba. Hapana. Si unaweza cheka kidogo, hebu cheka, cheka waone ukismile mtu wangu. Angalia veve yangu. Kefas duja. Angalia sasa. Sini wewe umeniambia nicheke. Sini wewe, sini wewe umeniambia nicheke wewe. Pole gani? Ndio uko wewe.